Mumesikia ya kwamba tumesema tunataka uongozi wa Kenya, wale watu walio mashinani wajumuishwe katika kufanya biashara, katika kutengeneza uchumi, katika kuunda mali kupitia njia ya devolution, yaani rasilimali ya Kenya iletwe mashinani. Mwananchi kwa hapa Kerwa yeye pia apate nafasi ya kutumia mali ya Kenya, apate nafasi ya kuamua ni vipi Kenya itaendelea mbele kupitia kwa njia ya devolution. Na sasa tuko na nafasi ya kila mmoja katika taifa letu. Kuna nafasi ya vijana, kuna nafasi ya wazee, kuna nafasi ya kina mama, na wote wataungana wawe kitu kimoja.